zikaanza kufanya vitu hazina focus. Lazima tuende tutambarize huko proper. Tambariza, tunatambariza, tunatambariza. Yeah, it's D-Day, guys. It's happening today. Yeah. Yeah. So history ya kuka na watu wana focus nikaanza kufanya vitu hazina focus. Lazima tuende tutambarize huko proper. Tambariza, tunatambariza, tunatambariza. Ndugu yangu shida kwa I have not made any discovery. Angalia na ambia na watu wa inventions. Hapa watu wa inventions hapa. Hii ya kuna discovery gani? Utawaki. But you have been marked for success. Umesema have been marked. You have been marked. With those cities serve. Uko tu saa. Okay. Amepiga. What's up? Look you. Street, proper. Cele, when you miss me. Buzz.